Safi. Kwema. Kwema. Naendeleaje nyumbani? Naendelea vizuri. Hajambo akina anko? Hajambo. Karibu tu bosi. Asante. Kaka, wewe nimemkuta. Rafiki yako bwana anaumwa. Ha? Anaumwa? Ndio, anaumwa dada. Ndio dada, na hivi yuko hospitalini, nifanye utaratibu wa kusana, nifanye mawasiliano ili kwamba tujue mnafikaje kule. So, ngoja mimi nitoke kidogo na ka change na kuachia kwa ajili ya kuandaa jinsi gani nafika kule hospitalini. Haya kaka. Sawa. Natoka naenda kwa dadi. Sawa. Mimi nipo muda mwingi ila tu majukumu ya shamba nini tunayo tena. Mambo yanakuwa mengi. Watu tunalima mzee, tunapambana. Hata kama unaona kipindi kile hujapata hela ukula kuja hapa tunapiga studio tunaisha milioni na kwenda. Unajua nikwambia bwana Cliff. Watu wanasema nimepata hela lakini mimi naona bado sana. Naona tu tunapambana, mtu kijenga, akipona tu kwenye ndinga yako fresh. Muda nafikiria nipata hela lakini hela hamna, tunasaka hela. Hivi unavyoniona hivi nimetoka shamba. Kuna vijana wangu wanasubiri sana huko, hela zao si hapa. Japo wanaona nyumba imepaki, gari imepaki. Naona. Lakini siri ninaijua mimi. Hela wanaweza kaona nashika lakini ndio watu wengine. Naona hiyo. Kwa hiyo bwana nilikuwa naomba maji. Maana inakula hatari. Hii sawa, wewe unaweza kuona kama una hela mzee. Lakini watu wengine. Lakini mdogo wangu siwaze, nitakupa location ya nyumba yangu. Utakuja pale tukibadilishane mawazo. Maana tunaelewa tena. Itakumbe cheza. Unaona ndaka kipanda kenyewe hapa mdogo wako sasa hivi na dunduiza yani mwanangu. Lakini ni fresh, lakini mahitaji ya shem sinatimiza lakini. Mahitaji yenyewe natimiza lakini kuna vitu vingine mwanangu. Eti. Unajua tena. Basi ngoja kupata ni wapi mimi. Nitakupitia fresh. Au namba zako nipe basi. Namba zako bwana. Sasa mzee Cliff umeadimika sana mzee. Maisha nilikuwa nimejichimbia sehemu moja hivi. Unajua tena. Sehemu gani hiyo? Nilikuwa sehemu moja hivi hata uipanga huko. Lakini nimekutafuta sana mdogo wangu. Sio shida nini? Life ni mwenye tunajua. Au check mdogo wangu. Ngoja basi waone. Karibu bwana Cliff. Nashukuru brother. Vipi uko zako nyumbani? Salama kabisa. Wazima wote? Wazima kabisa. Ikawa kwa jambo. Jambo kabisa. Vipi biashara yako sasa hivi? Wanipo kuelekeza vile sema nini? Nimepita kwako pale nimekuulizia wakasema umetoka kidogo amenielekeza hapa maeneo. Wamesema unapendea kuja huko nikasema ngoja. Wewe ni mfano. Unajua shida hizi. Ya pale nyumbani nimetoka kidogo. Ya nimekuja kupunga upepo kidogo. Niona bwana. Hivi sasa ule mchongo brother ni kuelekeza. Unajua tena mimi maisha ukweli ndio vile vile kama ulivyoona maskani pale. Ka kibanda kenyewe kameisha kale ko. Naomba mwanangu na mimi unisave kidogo nipe na mimi location. Yaani ya connection ulizopatia na wewe raia mimi. Karibu bwana Diman. Asante sana Mr. Daddy. Zako nyumbani zinasemaje mzee? Za nyumbani bwana ni nzuri japokuwa so 100%. Kivipi au upo sawa mzee? Kuna tatizo? Vipi Mr. Diman? Vipi mzee? Sasa kuna mawazo mengi mzee. Kweli. Mfupi Daddy.
kueleza tu kuna mazingira ambayo yanatokea kama ambayo inyaga ndani na kuoza. Hivyo nimekuja tushauriane tujue nini cha kufanya. Okay, najikuta kama sielewi afu naelewa. Yaani unaelewa afu unaelewa. Ni shida gani hiyo Diman? Bana. Mtaalamu bwana. Tunajua tuna muda mrefu ya kutoa sadaka. Inahitajika kufanya kila jitihada tumkabidhi sadaka mtaalamu. Afu bwana umenikumbusha. Unajua mimi nimesahau. Ndio, mimi nimesahau kabisa. Ndipo muda wako unaisha. Kuhusu muda kuisha bwana, sijaelewa, ila nahisi tutaenda kupangiwa pale tutakapokuwa tumekamilisha sadaka zetu. Maana mimi kwa ile hali hapana. Ukiona hapa kwa vile na familia ambayo ni mtoto mmoja tu. Mimi bana ni mke wangu mimi namuondoa. Hakuna namna. Siwezi kubali kutangulia mbele za haki na mtu ambaye hatujatoka naye tumbo moja hiyo. Mimi namsafisha bro. Kula maisha bana. Au unanishauri vipi bro? Lazima kumuondoa kwa na vigezo vya kumuondoa. Je, wewe utatumia njia gani ya kumuondoa? Maana lazima kuwe na chochote kitu au ajali fulani au kaumwaiza yupo hospitali na vitu vingine. Wewe umejipangaje mzee? Na hivi bwana, nahisi majibu muda wote anaweza kutiki kwa sababu ameshaumwa tayari na yuko hospitalini. Wao wataalamu wamepima wamekuta hana ugonjwa wa aina yoyote. Ila mdogo wangu fulani alikuja pale nyumbani na mwachia kisenti kichache, angalia utaratibu wa mistake za chai na vinginevyo, aende hospitali. Akienda basi au hata kabla yeye mwenyewe kufika kuna simu zitapigwa kwamba mke wako ni hali gani huku na niko vipi. Na hisi majibu yatakuwa yameshapatikana. Endelea kula maisha dadi. Hii dunia sio ya kufa mapema, ukiwa na pesa zako kama watu kama sisi. Sasa mzee, hospitali wamepima hakuna ugonjwa wowote. Vipi hautashtukiwa mzee? Je, hautashtukiwa na ndugu zake? Hapa ndo nawaza, lakini itakapokuwa na iwe tu. Kama nafanyaje? Okay. Bwana, kwa upande wako itakuwa vizuri. Huo mpango ukifanikiwa itabaki kazi kwangu. Okay bana dadi, basi ndo hiyo nileta huku bana, nikaona mimi ni sepe kidogo. Kwa ndo unaondoka? Ndo na sepa hivi mani wangu. Sijua tena. Itabaki kwangu mzee bana. Na sio. Pamoja sana mama. Pamoja mzee. Kunyama. Vipi Mr. Daddy? Vipi Mr. Daddy? Naona unaenjoy tu maisha. Naona hujatimiza kafara langu. Kwa Meremeta bado haujafika. Unanijua kwamba mimi Meremeta sipendagi mizaha. Daddy. Nitakufanya kitu mbaya. Jo, tolewa kafara langu. Na sivyo, utakuwa. Naenda. Asante sana. Jo, kwa Meremeta, mimi sinaga mzaha kishenzi. Jo, nakusubiri. Wenzangu nimemwonya vikali sana, vitisho vya kutosha. Amekuja mwenyewe bila shirikisho. Haya, jo, mimi naenda. Kijana, hiyo ni kwako. Nakupa wiki 2 uje kwa Meremeta. Meremeta mimi sinaga mizaha. Kijana, jo.